Subiri dua yako tu. Allah ni rahim, anasubiri uombe tu. Allah ni ana hospitality ya hali ya juu, anakusubiri wewe tu. Wewe umekaa na ghina na kibri na kila unasema hutaki kumuomba. Kwa nini yeye anawapa watu na maasi usiku? Kwa nini asikupe wewe ambaye unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana walakal hamdu, attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibat, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Kwa nini Mungu asikupe wewe amempa yule na yule na yule na yule? Nabi Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau nitabarruk kwa siku moja. Mungu akamwambia, utaweza? Akamwambia, naam. Akamwambia, basi kama ala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Mara baada ya muda mchache akapita watu wamebeba jinaza, wanaenda kumzika mtu. Wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rabbi, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia, bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina magufu yake, likaanza kuchukua pauro, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema, si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayeti. Anamwacha na janaba mpaka siku ya kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwana ndani, akafukia, akaenda zake. Musa yakadu yatamayazu min alghayz. Musa, nataka kuchomoka. Mungu anambia, wala usiondoke hapo hapo, si unataka funguza riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka. Musa kwa na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza, Musa, maladhi asabaka, unasubiri nini hapa? Akamwambia, Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nilisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile litakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapa ati chochote. Wale wakamwambia, sisi ni malaika tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi. Tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo. Kwa sababu watu watakufa njaa. Hawa Mungu anawapa hawa, haangalii kwamba huyu ameniasi kiasi gani. Na Mungu anawapa. Pengine limepata riziki kubwa mpaka za kufanya kuja kupata kuzini hapa. Hizo riziki Mungu amempa. Na baada ya hapo yuko sahihi, siha yake na magufu yake Mungu ndo anampa. Wewe unataka kumnyima riziki? Na wangapi kama hao leo wapo katika ulimwengu? Wengi. Leo Mungu anatoa riziki yake bila kutizama. Mtakwenda kujuana huko mbele ya safari. Hii ndo hikma na huu ndo wema na hii ndo ikra. Pale tunaposema Ar-Rahmanir Rahim, tunamaanisha hasa kwamba Mungu ni mwenye kurehemu wema waovu hapa ulimwenguni, lakini Ar-Rahim, mwenye kuwarehemu wema peke yao. Allahumma ja'alna minhum. Kesho akhira. Yumuombe Mungu. Unangoja nini?